kwa nafasi nilionayo kibiashara na connect na watu wengi wengi sana. Presidential level, Dr. Beatrice Ndung'u. Mtumie Beatrice sana. Atawafikisha mahali. Kwa kweli Beatrice nakushukuru na nakupongeza sana. Mimi nimemjua Beatrice kwa muda mrefu sana. Nimekuwa attracted sana kufanya naye kazi kutokana na jinsi ambavyo amekuwa creative katika Beatrice ni brand manager wangu. Ikiongozwa na Beatrice Ndung'u ndio miongoni ambao wameandaa. Nimshukuru sana Beatrice kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nimefurahi sana kuwa mteja wangu Mr. Haji Manara amepata ubalozi wa Asas. Kwa nafasi nilionayo kibiashara na connect na watu wengi sana, wafanya biashara, wasanii na pia politicians. Na hawa watu wanani DM, wananitumia messages nyingi sana. Na kuna swali moja ambayo wananiuliza all the time. Beatrice, branding ni nini? Nifanye nini kukuza brand yangu? This is to say that watu wote wako tayari kushirikiana na mimi, kuelewa zaidi na kutengeneza innovative branding and marketing strategies kukuza biashara zetu nchini. Karibuni sana. Beatrice. Naona angepewa cheo tu akaitwa Dr. Beatrice.